Ah, sawa, kidogo nitakupigia. Padela. Padela. Buda, angalia tu pamba, angalia pamba. Angalia gari. Siri ni gani? Nani maji at your store? Usome ndoko shako muda 1 year ago. Tumemuonanga. 1 year ago. Tuendelee maana mfikaje ametuacha hii town. Man tuombeze. Mpaka digaga, tena naeko hapa tu. Unatoa wapi pesa? Mkubwa wa siri ni nani? Tuombe. Acha niwaambie. Ngoja tu kibook ana I say tuombea siri ni gani nini shida yenu ni madem point shida ni wasichana madem nice eh every time naona hapa nje mnafikiria tu wasichana pesa kidogo oh bangi yenye mnaenda kutumia na wasichana if you want to stagnate in life ukitaka to make it jishikanishe na madem wasichana they will waste you they will leave you broke they will make sure you are down unaona eh and you guys should consider and excuse we songa wasichana waingie songa excuse kijani ati hi ladies hi do you guys drink yes sawa nataka leo we are going to a party ah we wacha nini na madem sawa Padre. Okay. Padre. Where? Padre. Shall talk. Stronger. Yani, wacha nikuulize.